ile ardhi ambayo inaachwa na bahari. Bahari wajua hapa imeenda sana. Karibu sasa ni kama 1.1 kilometers imeenda. Sasa ule ufuo ambao umeachwa na maji, sasa watu wanangangania. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba kwa jambo kama hilo ni kwamba katiba yenyewe imekataza watu kupewa shamba hizo au ardhi hiyo. Katiba imekataza. Sasa sisi tunawaambia wale watu ambao wanangangania hiyo ni kwamba wanafanya kazi ya bure, manake maji hayasahau mkondo wake. Hata baada ya miaka mingapi itarudi tu bahari. Kwa hivyo tunakataza. Wale ambao wakana title hapo tutazichukua, tuziangalie, lakini wazi kama katiba imeshasema kwamba hairuhusiwi, sasa hata ukiwa na title hapo hiyo ni bure. Na tumesema ili kuhakikishia wananchi kwamba hilo jambo ni kweli, tutatoa notice katika gazeti. Hata hiyo notice hiyo itatoka wiki ijayo, sio hii ya kesho, wiki ijayo itatoka kwamba shamba zote, watu wote ambao wamenyakua na wakapata title katika sehemu ambayo bahari imerudi, hizo zote ni hushi. Leo tumekuwa na kikao na mwenyekiti wa tume ya ardhi Bwana Dr. Mohamed Sozuri, na tumetembea makaburi haya ambayo yako na plot number 99 mpaka ile sehemu ambayo iko katika riparian land ambayo imenyakuliwa na wanyakuzi wa ardhi. Na tumefurahi kwamba tamko na kauli ya Bwana Siwazuri kwamba katika siku 14 zijazo atatoa ilani ya kubatilisha title zote ambazo zimetolewa kwa njia ambayo ya kiholela, njia ambayo si halali. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa Waislamu hasa wa Malindi baada ya kufanya maandamano wiki mbili zilizopita kupeleka malalamiko yao kwamba kuna wanyakuzi walanguzi wa ardhi walizojakuwa ardhi hizi. Ardhi hizi sasa ni public land, lakini sisi kama Waislamu tumetoa maombi yetu rasmi kwamba kuna ndugu zetu wengi mziko hapa katika hii riparian land. Kwa sisi tuahisi kwamba hii ni haki yetu, tupawe sisi Waislamu kupitia kwa taasisi ya Wakfu Mission of Kenya. Na haya ni maombi ambayo ni rasmi, na tunaomba Waislamu wote Kenya nzima na ulimwengu mzima watilie nguvu swala hili, huku mawaziri kadhaa wakiwa kwa waziri wa ardhi vile vile pamoja na waziri Matiangi waje on the ground kuona hali halisi vile ilivyo. Akti mpya twataka ipitishwe. Ningependa kutoa onyo kali kabisa kwa timu ya security ya Malindi, kuanzia huyo OCS wa hapa, county commissioner, county commander wa police. Tunatoa onyo kali, yule mwenyenye mwenye bunduki anayehangaisha Waislamu hapa wenye kulinda mali ya wakfu, na yule saidi mmoja na deputy nani? Deputy CEO. Hawa watu watatu twatoa onyo kali, wapigwe transfer. Huu tajiri achukuliwe hatua za serikali. Ana title fake, bandia, ahangaisha watu na kutoa bunduki. Kwanza bunduki anyang'anywe, kwa sababu hakupoa bunduki atishie wengine. Na ikiwa yeye ametishia wengine na wengine amepotezwa kwa kauli yake, tuataka serikali nyang'anye bunduki mtu huyu na ashtakiwe mara moja. Tutatoa 30 days huyu bwana chukuliwe hatua.